Gwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance yombĩte gĩcigo gĩa Gĩcũa-inĩ thikũ ya kana ikĩgeria kũgitĩra kura cia gũkũ nĩguo itike nyenye kuma gĩkabu-inĩ kĩa Raila Odinga ũrĩa ithurano-inĩ hĩtũku ũkuaga kura iria nyingĩ kuma gũkũ. Gwatanĩro ĩno ĩhungurĩte icigo cia kaunti ya Mombasa ĩkĩendia wega wayo ĩrĩ na kĩondo kĩa mbemba-inĩ kĩa meranĩra marĩa ĩgekĩra Mũkenya yathurwo ĩtongorio bũrũri gĩthurano-inĩ twerekeire. Tũtareta kĩndũ inaitwa blue economy, uchumi samawati, ambao watu wetu tuwapatia hao vifaa vya kisasa vya uvuvi na waende kwenda naye ndani ya bahari huko ndani kabisa na kuleta samaki mingi hapa. Baba kiapa leo siku hiyo saa 8 mimi niko kwa ofisi yake. Tumeelewana? Nimwambie baba atoe amri, utenda kazi wa bandari urudishwe wapi? Mombasa. Hati walikuwa wanasema kina mama mboga watakuwa kwa serikali. Niliuliza jameni, Musalia ndio mama mboga au ni Wetangula ndio boda boda? Wakasema ati bibi ya tulikuwa tunataka vyeo, na ile wamefanya juu wameleta nani kijana kuingia kwa serikali hiyo? Raila aririkanetie mwingi wa Mombasa ati ni anyitire itemi inene hari gwako kwa reri ya SGR na ũguo angĩoya wathani noguo angĩgarũra ũthii wa Gĩcũa-inĩ. Mimi na serikali yangu tutarudisha utendakazi wa bandari hapa hapa Mombasa. Wale ndio waliharibu. Sasa wanasema wanaweza kurekebisha. Hakuna kitu tutarekebisha. Hiyo jamaa anataka kuhada na kudanganya wakaji wa Mombasa. Utenda kazi wa bandari utarudi hapa Mombasa chini ya serikali Azimio. Kila mahali unapitia ni duru ya uporaji. Wewe utapeana ahadi na hakuna kazi itafanyika. Pesa ikiporwa hakuna kazi. Tumesikizana? Kwa hivyo kama unataka uchumi upupuke, chagua baba Raila Amolo. Ile decision yako tutashikana sisi wote, wale tulikuwa candidates wote. Ukichagua chaguo ni lako, na hakuna mtu atakupatia condition. Without a condition, baba be free to announce your deputy. Tukiwa hapa Mombasa, ule ambaye anaweza jenga uchumi wa Mombasa, ule ataangalia maslahi ya bandari ni Raila Amolo Odinga. Atogoria arĩa moimĩte gũkumereire Odinga atĩ matikũgwagwa kũhunjia ndũmĩrĩri yake nĩguo kũgitĩra kura cia itikahurunjwo. Mombasa hii hatutokubali, hatutokubali. Tuko tayari kuilinda kwa hali na mali, lakini Mombasa haitogawanywa kwa misingi ya dini na kikabila. Yani Mombasa tuko na wewe, na Mombasa itabaki kuwa ngome yako, wala usibabaike. Kwa steering ya Hassan Ali Joho, najua we are going to deliver your votes and we are going to take you in state house massively. Kwa baba atasimama na sisi mara hii kuhakikisha ile miradi mikubwa mikubwa kama ya Dongo Kundu, kama ya Shimoni, kama ya Lamu, ile miradi ambayo itabadilisha maisha na uchumi wa pwani, kwa yeye atasimama na sisi ahakikishe inafanyika ili watu wetu wapate makazi. Gwatanĩro ĩno yendetie Odinga ta mũndũ ũtarĩ wa korona iroro rĩa ungumania. Gũkirĩ ũguo ĩkoria Mũkenya etĩkĩre gũkana mũthura tarĩki 9 mweri wa 8 nĩguo agitĩra indo cia mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njetagwo Wanjiku wa Kimani. Kwamba jeri rais wa tano.